kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini. Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mohamed Amudi Tazan kutoka Emotion Studio TZ. Leo bana tuko maeneo ya Kinondoni hapa, tumekuja kumtembelea mshikaji mmoja ambaye anaitwa Wakateezo. Wakateezo ni mshikaji ambaye before alikuwa dancer, official dancer wa Lulu Diva, lakini papap aka switch kwenye music. Afu imekuwa kawaida sana kwa madansa wengi kuswitch na kuhamia kwenye music. Tukiwazungumzia Makomando, kina Msanii, alafu mpaka sasa hivi tena na mshikaji hapa. Sasa sisi tunataka tujue kwa nini na kuwa hivi. Na tapiga story nyingi sana za kinyama kuhusu mshikaji, kwa nini amejihusisha na music, ameachana na hiyo dancing, alafu utajua mengi. Oya baba, ambie mzee. Kama kawa. Kama kawa. Bomba kabisa. Mitikasi inasemaje mwanangu? Mungu anasaidia, tunapambana. Au sio? Yeah. Tuanze hapa mwanangu kwa watu walikuwa hawajui kwamba wewe ndo Wakateezo. Hebu wape intro yako, Wakateezo ni nani, anafanya nini? Wakateezo zamani alikuwa ni dancer, lakini kwa sasa ameswitch, ameamua kufanya music. Lakini sio kwamba music kufanya music na kuachana na dance, hapana. Isipokuwa nafanya music ili nipate kuonesha style zangu kupitia music wangu, ili vinaambatana kwa sababu tusha dance same nyingi. Lakini sasa nimeamua nifanye hivi ili nitoe style yangu, na muziki ninayotoa inabeba jina la style ile ya dance. Hebu tuanzie hapa. Unajua madansa wengi ukiwauliza kwa nini umeswitch, anakuambia oh, mimi nataka nibuni style zangu, nilete style fulani. Afu kitu kama kiniingia kilini hivi. Hebu twende tuanzie hapa. Hebu bwana niambie ukweli. Unahisi kwenye dancing upati pesa? Kwenye dance pesa unapata. Sasa kama unapata pesa, kwa nini una switch? Kwa sababu ili uongeze ukubwa. Unajua kwa sababu ukidansi utakuwa tu ni nyuma watu kila siku. Lakini unatakiwa ufanye kitu kikubwa, dance zako watu wanazitambuaje? Sasa ukidansi, sawa? Si utakuwa unafanya kazi na watu wakubwa tofauti tofauti, ndio utazidi kwenda viral au? Si kwa Tanzania. Bana. Kwa hiyo wabongo mmeamua kuswitch kuingia huko. Bana, mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Mpaka sasa hivi na nyimbo kama 5 nafikiri hivi. Na nyimbo 5? Yeah. Alafu bana na video unafanya. Sasa sisi tunashangaa. Unajua wengi wanaokuwa kama underground video zinakuwa gamtihani, lakini kwako wewe video imekuwa simple tu. Alafu cha ajabu zaidi, video zako unazifanyia Kenya. Hebu tupe siri hapa mwanangu, kwa nini Kenya? Nafanya Kenya kwa sababu kule watu wanaheshimu sana, na mimi pia nimedance kule muda mrefu. Kwa hiyo watu wengi wananifahamu pia Kenya. Kwa hiyo sasa nikitaka kufanya kitu tu kule, support kubwa sana naipata. Hapa Tanzania ndo nimeamua nirudi na nyumbani pia, ili nipate support zaidi, nifahamike huku na kule kote zaidi. Poa, kwenye dancing umedansi kwa muda gani? Kwenye dancing miaka nafika hata 10. Miaka 10? Yeah. Ulikuwa dancer, yani official dancer hasa wa Diva, sio? Yeah. Wa Lulu Diva. Yeah, Lulu Diva. Lakini nimefanya video nyingi nyingi sana. Sasa kipindi unaondoka kwa Lulu Diva pale, akumaindi kwamba da, Wakateezo anaondoka, inakuaje tena hapa? Inategemea mwenyewe jinsi vile naishi naye. Na lazima mtu tu akumbuke, kwa sababu vitu vingi huko nilikuwa natunga. Show nyingi huwa nazitunga mimi. Lakini mwisho siku pia unaangalia baadaye kuna maisha. Unajua tunafanya show na wanamuziki wengi, lakini mwisho siku unakuta haupati kile unachostahili. Unajua kwa Diva anakaza sana. Hamna, isipokuwa tu mwenye unaangalia tu maslahi yako wewe kama wewe. Bana, wanasema ukifanya kazi na Lulu Diva lazima ukubali yale matusi. Au vipi, au kutana nao mengi? Hiyo kwenye kazi popote hawezi kukosa. Hivi ni kitu gani kilikuwa kinakuboa sana kwa Lulu Diva? Yaani ukikutana naye pale kwenye bana, kitu gani ambacho kikitokea unaona da bana, huyu noma? Una vitu tu baadhi kwa mwanadamu, kwa sababu hamna makosa. Unajua isipokuwa mtu kukosea ni kawaida, lakini mwingine anaweza kachukua kawaida. Ila kwa Lulu kitu kikubwa, nakumbuka nafikiri ilikuwa akichelewaga kwenye show. Huwa pia inatukela, kwa sababu mara nyingi tukishamteach alafu show haina muda mrefu na kuajaelewa vizuri sana, kwa mwisho wa siku yeye anapochelewa tunashindwa pia kumkazia ili akapata kuelewa zaidi. Kwa hiyo tunachukia ili mali tusende kuharibu show. Kwa hiyo ilishia kuwatokea kwenye show kama 2-3 hivi akachelewa, afu
Mkazingua? Yeah, mishatokeaga. Ebane, una dude hapa linaitwa Shonana. Ebu zungumzia dude lako, yani ni project mpya. Shonana ni ngoma yangu mpya kabisa. Nimeiachia juzi ambayo nimefanya Nazma Mponda kutoka kikosi kazi. Ya iko hivyo, nafikiri kwamba usiongee kwanza mengi. Hapo hapo. Bana Azma Mponda huyo wa kikosi kazi. Yeah. Azma Mponda bana tunajua anafanya biashara ya music. Na hata tulipiga naye story anakuambia bana mimi nafanya music business. Sasa imekuwaje kwa Wakateezo? Yaani imekuwa simple sana wewe kufanya naye kazi alafu na Chupa. Kwanza Chupa umefanya wapi? Nimefanya kwenye production yake Azma mwenyewe. Azma mwenyewe. Hivi kwa nini Azma amekubless hivi mwanangu? Wewe una kitu gani kwa Azma? bro, Azma ni bro wangu muda mrefu sana kwa sababu kipindi anaimba mimi na dance na nimeanza kujiona naye muda mrefu. Kwa hiyo kwa akinichukua kwenye video zake nyingi nikidansi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata niliposema bwana nataka nifanye kitu, lakini kitu hiki kinahitaji mtu ambaye anafanya kurap au kufanya hip hop vizuri. Mimi nikampendekeza bro. Na ndio maana hata nilivomfikishia ile swala mwenyewe alisema si mchezo, kikubwa nisikie hiyo beat afu tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo kutokana na wewe kumjua Azma ikawaize tu yani. Si hizo kivyo. Isipokuwa pia kwamba mtu pia anaangalia kitu tunachokifanya. Sasa mimi nilimuelezea ni yangu kukuza mastaili ya dance, kwa hiyo nahitaji hivi na hivi na hivi. Hakuweza kukataa kwa sababu aliona kitu tunachokitaka ni kweli ambacho kipo na kimesaulika kwa madansa Tanzania. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, lakini kidogo kuna tabu yake, sio rahisi rahisi. Bana huyu jamaa amekuwa blessed sana, alafu ukiangalia na project zake kama 4 hivi amepiga na watu wakali wakali. Sasa mimi nataka nijue bana what's so special kwake mpaka kufa kuwashirikisha hawa watu wakubwa bana kwenye nyimbo zake, nini kitu gani mwanangu wewe unacho mzee mpaka kitu gani unacho mzee? Sina kitu chochote isipokuwa hivi muziki unaendelea kweli muziki? Uchawi upo popote. Uchawi upo. Upo. Wewe unahisi umefanya nini mpaka umekuwa nasha? Piga na watu wakubwa. Mimi sijafanya chochote isipokuwa tu ila uchawi. Popote pale, hata kwenye mipira, muziki, yani popote. Uchawi upo. Yeah. Upo. Uchawi. Na wewe umepiga kazi na watu wakubwa. Una nyimbo 4 tu hapo. Yeah. Kenya hiyo. Ndio, na nyimbo 4. Fanya kazi na wasanii wakubwa tofauti. Mtazamaji wa Emotion Studio TV, tunaendelea kupiga story mbili tatu na mshikaji wetu. Bana, mimi nataka nijue kitu fulani kwamba mara nyingi imekuwa madancers wanaenda kwa wasanii, wanafanya, baada ya wiki mbili tatu tunasikia nyimbo ya kwanza imetoka, ya pili, ya tatu. Yaani wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu umeonekana kwenye video. Alafu zinazofuata haupo. Ukimuuliza, miausho, miausho. Hivi huwa ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha madancers wengi kukimbia kwenye maeneo yao au kwenye vikundi vyao? Kwa kifupi niseme labda industry ya dance kwa hapa Tanzania kidogo iko ngumu sana. Kwa sababu unaweza ukawa una dance labda same fulani, lakini mwisho wa siku unaonekana majukwaa makubwa makubwa, lakini ukirudi nyumbani maisha yako yanakuwa tu kawaida kama mtu wa kawaida. Unajua tofauti labda na mwanamuziki, ila dancer anakuwa anapata wakati mgumu sana. Unajua, na anafanya vitu vikubwa kwa sababu show hawezi kupendeza bila dancer, unajua Lakini yule msanii anayefanya show na yule dancer, show ikishaisha basi ndio kitu. Mtazamaji wa Motion Studio, hapa jamaa kuna kitu kakizungumza ambacho kina make sense kwamba nowadays madancers wamekuwa ni wengi sana Tanzania, na wengi wanafanya vitu vikubwa. Tunaona wasanii wakipanda kwenye ma stage wanaburudisha kiasi kwamba stage inawaka, inakuwa ya moto, lakini still bado washikaji wanaendelea kusafa na ile situation ile ya fame, kwamba wanapata fame lakini ukija kuangalia back hawana kitu. Sasa hebu tujaribu kufuatilia na serikali ijaribu kuwa makini kutoa at least sheria fulani ambayo itakuwa inawabeba hawa madancers
kama ambavyo wasanii wanabebwa, ili mradi kesho na kesho kutwa tuweze kutengeneza industry flani ambayo ukisema huyu ni msanii au ukisema huyu ni dancer kutoka Tanzania watu wanamappreciate. E bana, tumalizie mwanangu. Hivi kibongo bongo. Yes. Kundi gani yani unasema da wale jamaa wanaua? Ah, kwa wakati wa sasa au wakati wa nyuma? Ile ni sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi kuna washikaji wanajitawazawa crew. Kuna timu makorokocho. Au makorokocho. Yeah, hao. Watu wategemee nini kutoka kwako kwa sababu umeswitch kwenye music? Wategemee nini hasa? Ah, kikubwa wategemee burudani kubwa kubwa sana kwa sababu ninachokifanya kiko tofauti. Na music sasa hivi pia imebadilika, watu wanategemea sana show. Kwa kama mtu anapata nafasi ya kuja kwenye show yangu, yani hakikisha kwamba yeye anakuja kuenjoy, unajua, kwa sababu watu washazoea kupanda stage ni wanaimba nini, lakini mimi naimba na kucheza yani at the same time. Kwa hiyo yani ni kuenjoy kwenda mbele. E bana, kwa mtazamaji ambaye ni shabiki wako akitaka kukufuata, akitaka kujua vitu vingi, anakupata vipi? Ah, kwa Instagram utanipata kama Wakateezo Music, YouTube Wakateezo Music ambayo ni W A K A T E Z O Music. Facebook page pia hivyo hivyo, Wakateezo Music. Yes. E bana, big times eh. Bana mtazamaji wa Emotion Studio TZ, tulikuwa tunapiga story na Wakateezo. Huyu bana lazima tumuite Wakateezo kwa sababu pale kuna double E, inakuwa Wakateezo Music bana, au vipi? Yeah. E bana, kwa muda wote ulikuwa nami mtu wako wa muhimu Mudi Tazan. Usichoke, cha muhimu subscribe kwenye channel yetu Emotion Studio TZ ili wa kwanza kupata updates na interview kali za kinyama kama hizi. Asante. Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.